Mwalimu monene bwa skulu ya sekondari ya Masosa umanyika ndi buna James Mugusu hiyo kutoka se ward ya Nyamaye Bonge West Mugirange county ya Nyamira namona babwatani bechisemi niko babwatokira machiko amaya ayora chikutume kwa sokwebo ya kwa boroki wa se skulu yo erense yesiro ye kanisa ya AIC ayani garinge ko yakwana hekero kyumwega bokwana na ebyegwa guchya saboroki wa bali bakorete buya samatemo amana KCSE omwaka weta muri kito Steven Nyariki namange na skulu ya sekondari ya Masosa AIC hiyo kutoka ase ward ya Nyamaye Bunge ya West Mogrango ya Nyamira asomoyega bukubatoke byewa ko cyaboroki wabari bakora biya asogote mu wa KCSE asomwa kwetete asomoye goikiranetiwe n'ababwatani ao abesogati maisomarore na gukwanera na keskuru eyu herense Kristo hebwente ko bagekweboya anene mono asaboroki wabagosomaroro James Mugusu mwarimu munene w'eskuru eyo nigabekirete ninga n'ekikobetereri abayibori bene kinga boroki wababo abanyaruka bariko beka uniform chiskati ejire chinyenge nabayiga bamura mbago cha wanjero waboyigo kobeka tirongi chinyerere. Hao wanafunzi wetu wazuri tuwaomba muwapatie sare za shule uniform ambaye ni the right size, na policy yetu ni kwamba for the girls the skirts must be short enough ile fupi ya cover the knees. So if it's above the knees, hiyo sio ya shule yetu. It must cover the knees. So tufanye hivyo, na vijana tumekubaliana ya kwamba hakuna mtu anavalia pencils. So tukirejea nyumbani tutengeneze uniform ambayo inastahili, na wengine wako na shida ya viatu wameniambia gati y'abagwatani bande boigoni goberere nga nonyo muroberi ho CBC okire nere bya chimbwa chibwente koba chindonge hasaboroki bari bagosoma asabate nga ukomina kwa boroki w'abanyaruka ngoche korigereriwa. Baada ya mambo haya ya competence based curriculum, hii mambo ya CBE unajua yanaenda ya kitu yakienda na sisi. Baada ya kuchunguza tunapata wakati mwingine wanafunzi ambao wanaalikwa kujiunga na shule yetu kutoka junior secondary, tunapata ni wanafunzi wanaosuka nywele. Kama wakati mwingine tumepigana na wengine hata wakaamua kufanya nini, kuacha shule. Skuru ya sekondari ya Masosa ya Yabwanko iga nigo boteneri bwa skuru eyo boiraneri mbya mono asaba Samaria bari bayesirete nga kiyomorro egento baboringa nehere bya abayibori bakwanira abana babo ekere bachakire umutimo kori tukoriya rero. Tena ni washukuru member of the board and the PA for mobilizing the resources kuhakikisha ya kwamba wasichana wetu wanakaa vizuri, na ndio wamepanga kuwatengenezea dormitory mpya. Thank you so much the church, the sponsor, for gracing the occasion of handing over the site this morning. May God bless you so much, and we believe that in the course of next term wasichana wetu watakuwa na changamkia zaidi kuishi mahali pazuri. Steven Nyariki Munde, Ensoko TV, Masosa, West Mogrango, county ya Nyamira.